Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Heshima na shukrani nyingi zikuendea unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV wa tabu na michezo. Tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Siku yako pendwa kabisa, siku ya Jumatatu. Moja ya habari kubwa za magazeti leo ni habari kuhusiana michuano ya chani kwa mwaka 2021, mchezo kati ya Tanzania vs Zambia siku ya kesho. Jamvi la habari upande wa michezo, habari za michezo kitaifa wanaambia Mamnyeto yuko sawa kisaikolojia kulipigania taifa kesho. Kameruni na Mali zaanza vyema michuano ya chani. Habari ni kwenye mchezo wa kesho kati ya Tanzania vs Zambia, ambapo mchezaji Bakari Nondo Mamnyeto yuko fit kabisa kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Wakati hapa chini hapo naambia Yanga ya baini wabaya wao kufuatilia malengo yao ya mafanikio. Steven sina mpango wa kuwasajili Chama na Mixon. Hii ni kauli aliyekuwa kocha Simba Sport Club, kocha Steven. Hapa juu naambia familia Sipwa waeleza chanzo cha kifo chake. Wakati gazako pendwa kabisa la Uhuru upande michezo, habari za kitaifa unaambia Rekodi Steven ameondoka Simba huku akiwa ameiongoza kutoa mataji matatu. Fiston Tibanzokiza waongeza jeuri Yanga. Habari ni kuhusiana na wachezaji wawili wa Yanga Sport Club, Fiston na Tibanzokiza. Hapa chini unaambia makocha wazawa waigua ya Simba Sport Club, unaambia makocha wazawa wameshindwa kutuma maombi ya kuwania ukocha pale Simba. Budiani Sipwa. Habari za michezo kimataifa unaambia ujinadam hakijaeleweka Liverpool. Wakati gaza kupendwa kabisa la Majira upande wa michezo, habari za michezo kitaifa unaambia Yanga wafunguka madai ya Senzo kuondoka. Uongozi mbioni kuwaumbua wanaowachonganisha. Habari ni kuhusiana na Yanga Sport Club na kiongozi wao Senzo, ambaye mpaka sasa bado yupo ndani ya klabu ya Yanga. Kocha mpya Simba kuwekwa hadharani, siku si chache kocha Simba atawekwa hadharani. Hapa juu naambia Sipwa afariki azikwa, wasanii wamlilia. Wakati gaza kupendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kitaifa unaambia Chikwende katikati ya Morrison Kahata hapa kupigania namba huku akiwataja Mixon Bwalya na Kapombe. Habari ni kuhusiana na mchezaji Chikwende ambaye yeye ametua ndani ya klabu ya Simba huku ujio wake basi lazima uondoke na mchezaji mmoja. Wakati hapa chini naambia Nyoni aiwai Zambia chani. Habari kuhusiana na mchezaji Elasto Nyoni ambaye yeye yuko pale Kameruni kujiandaa na mchezo zidi ya Zambia. Neymar na mtiririko wa kulikimbia soko. Wakati habari leo upande michezo, habari za michezo kitaifa unaambia Chikwende aidi la. Habari ni kuhusiana na mchezaji Perfect Chikwende. Matola afikiria ligi ya mabingwa. Luvu yaongeza watano ya pania 4 bora. Habari ni kuhusiana na klabu ya Luvu ambayo imeweza kusajili wachezaji watano. Wasanii wamlilia Sipwa. Wakati habari za michezo kimataifa unaambia Juventus ya mtaka Pogba, unaambia Juve wanampa kumrudisha mchezaji wao wa zamani Pogba. Wakati Mwananchi upande michezo, habari za michezo kitaifa unaambia uchunguzi Simba yafanua sakata la FCC. Taarifa za FCC ya juzi juu ya kutaka kuanza uchunguzi lilifikia klabu ya Simba kabla ya taarifa ya sasa ya Salim Abdalla. Try again. Mnisi wa Siveni kutajwa. Mwananchi upande wa michezo, habari za kimataifa unaambia Fernandez akataa sifa Man United. Wakati gaza kupendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Rekodi za MNIGERIA Simba, balaa ni special kwa Arabu. Chama Luizi kumnogesha. Habari ni kusema tetesa usajili ndani ya klabu ya Simba huko, mchezaji wa Nigeria anakaribia kutua ndani ya klabu ya Simba. Wakati ukisoma hapa chini na Twisila awatikisa nyota Msimbazi. Habari ni kusema mchezaji Twisila aka TK Master kasi yake yawashtua
waanika mbinu za kuweza kumdhibiti. Habari hii kuhusiana na mchezaji Tuisila Kisinda na klabu ya Simba. Mifumo mitano kumbeba Perfect Chikwende. Habari hii kuhusiana na mchezaji mpya wa Simba. Unaambia winga huyo amesajiliwa kutoka FC Platinum. Habari hii imepatikana kwa saa 7 kizako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Sehemu za pembeni hapo na Shikalo afichua siri ya penalty ya Unyango. Wakati habari za michezo kimataifa, unaambiwa EPL kesho Jumanne ni Leicester City vs Chelsea saa 5:15 usiku. Big match siku ya leo ni Arsenal vs Newcastle ni leo saa 5 kamili usiku. Tunahitimisha habari za magazeti kwa kuchambua gazeti lako pendwa kabisa la Champion sehemu za mbele. Wakati habari za michezo kitaifa, unaambiwa Kaze huyo Fiston amekuja kwa kela. Hii ni kauli ya kocha Kaze. Huyu MNigeria mpya wa Simba mtaomba po ni yule mkali wa mabao aliyesajiliwa dakika za mwisho akitokea Esperance de Tunis. Ana uzoefu wa kutosha kimataifa. Mo amewekea milioni 162 ampa mshahara mnono. Habari ni kuhusiana na tetesi za usajili ndani ya klabu ya Simba, huko klabu hiyo inampaka kumshusha MNigeria hatari kabisa. Unaambiwa achana na Chikwende, huyu MNigeria ni balaa tupu. Wakati hapa chini unaambiwa Chikwende, Chama, Luizi wamenivuta Simba. Hii ni kauli ya mchezaji Chikwende ambaye amesema yeye wachezaji Chama na Luizi wamechangia yeye kutua pale Msimbazi. Yanga watamba, chagueni tuanze na kikosi kipi. Ni kwamba kwa sasa Yanga Sport Club baada ya kukamilisha usajili wana vikosi viwili. Sasa hapa ameuliza kama mashabiki wachague kikosi kimoja. Wakati ukisoma zaidi hapo naambia wakamilika kila idara, mbele noma, nyuma balaa. Ukisoma vizuri kwenye vikosi vya Yanga Sport Club, kikosi cha kwanza kuna wachezaji wafuatao. Okay, golini atakapo metacha, kuna Yasini, kuna Mamnyeto, kuna Lamine, kuna Kibwana. Hiyo ni safu ya ulinzi. Wakati safu ya viungo, kuna Faisal Salum, kuna mchezaji mkoko yupo Saido. Wakati safu ya ushambuliaji pale, Yakuba, kuna Tuisila, yupo Fiston. Wakati kikosi cha pili kuna wachezaji hawa, kuna Shikalo, kuna mchezaji boxer, kuna mchezaji ninja, kuna mchezaji Djobu, pia yupo mchezaji Adeyum. Viungo pale kati kuna Kaseke, kuna Mauya, pia yupo Nionzima. Wakati safu ya ushambuliaji pale mbele kuna Tonombe, kuna Sapong na Faridi. Hivi ni vikosi vya Yanga Sport Club ambavyo vyote vinaweza kaingia uwanjani na vikaisaidia klabu hiyo kupata ushindi wa kueleka kabisa. Kwa siku ya leo tunaishia hapo. Achia maoni yako kuhusiana na vikosi viwili vya Yanga hivi ambavyo vyote vina uwezo wa kuleta ushindi ndani ya klabu ya Yanga. Pia achia maoni yako kuhusiana na usajili wa Simba ambao kwa sasa wanakamilisha usajili wa MNigeria ambaye yeye anakuja kubadilisha historia ndani ya klabu ya Simba. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante, naenda kufuatia vipindi vingine vya Chat TV.